Pia mchovi asali hachovi mara moja, kwani muuguzi mmoja anaaminika kutoka hapa Nairobi aliona hii kafyu imemzidia na kibaridi hiki kilichoingia, akaona afuate joto kwa mpango wake wa kando huko Nakuru, lakini alijipata mashakani baada ya wakazi kumripoti kwa wizara ya afya. Alijipotoa wizara ya afya, na ambapo wamechunguzwa yeye na mpenzi wake iwapo kama wana dalili zozote za virusi vya korona, na kwa sasa wamewekwa katika karantini ya lazima kwa siku 14. Huyu kijana ni hapa, lakini msichana ametoka Nairobi, alikuwa amevaa na simu Islamu, amevaa buibui ya kujificha. Tumekuta huyu mwanadada na rafiki yake mwanaume, na kwa hakika baada ya kupimwa ikaonekana temperature yake iko mbaya sana. Kwa hivyo lakini ikaonekana ni vizuri, kwa sababu kama ametoka Nairobi lazima aondolewe awekwe quarantine.